au nguvu yao inapitia kwa njia yangu mimi mmoja na kikundi ambaye ninakisapoti. Sipindue serikali. Laiti serikali ingelikuwa inatusikia kila kitu ambaye tunakiomba, amani na salama ingelikuwa salama bila. Mimi ninajua salama bila kuko amani na salama. Na ninasema hivi, ninazidi tena kushukuru komunote ya Salama Bila kwa kujibeba wenyewe. Na ninamwambia waziri amfikishie gavana, ambie komunote yote ya, ya province ya Manyema ijibebe. Serikali yetu ina matatizo. Mimi niko patriot, ninahurumia serikali, ninamhurumia rais kutokana na vitu ambavyo viko nakuja kuja mwinchi ya kigeni kwa kutuvamia. Niko tayari kuungana na serikali yangu kwa njia yoyote, kwa kila kitu, kwa kuleta maendeleo. Ninasema tena, nirarudishia kwa waziri, nenda kamuambie gavana, nakuwaka tayari kuheshimia patano ambayo tulipatana na gavana au na serikali yote, serikali kuna serikali ndogo ya jimbo. Sita agresie serikali, ila wakumbuke Salama Bila, madai yetu pale njo tunarudili. Sisi hatuko watu wa kutunalima mashamba tujitengeneze barabara, na tuna mali na tuna pesa ambayo redevance miniere. Laiti ile redevance miniere yetu ingelikuwa, tungeambia tu ofisi ya Rute mkamate pesa ukesi yetu wenyewe, wanatengeneza barabara. Sasa ninaambia community ya Salama Bila, msichoke. Bana kuambia embrave ne lesipa in every na cheve. Ndugu zetu wa Kongomani, napenda kuwahamasa au kuwahamasisha kitu kimoja tu. Kwa kweli nawapeni pole kwa sababu mna misukosuko mingi, na ndani ya misukosuko yenu mnashindwa kuelewa ni wapi mlikotoka na ni wapi mnakoelekea. Maana kwa kweli ni jambo la kushangaza sana na la kusikitisha ya kwamba tajiri maskini kampiga tajiri. Ni kitu ambacho hakipo katika dunia yetu ya sasa, ya maskini kumpiga tajiri. Yaani hilo swala, ndugu zangu, haliwezekani. Lakini kwa Kongo linawezekana, maana wakongomani, sio kwamba mimi nataka kuwatukana au kwamba ninawatukana, na sikuja kwa malengo hayo. Sijaja kuwatukana ndugu zangu, lakini nataka tu kuelimisha kwamba nyie mmesoma lakini hamna akili. Naomba ujiulizeni swali, ni lini mtu aliyesoma akakosa akili? Na mmesoma tena bado nyie ni wajinga. Sasa ni lini msomi akawa tena bado ndiye mjinga? Jamani, msomi hawezi kuwa mjinga hata siku moja, lakini kwa Kongo hilo linawezekana. Msomi ni mjinga, msomi wa Kongo bado ni mjinga. Sababu za msingi ni hizi: nyie baada ya uhuru Kongo ni sawasawa na kabla ya uhuru, maana vurugu ziko pale pale. Na huku tunasikia kwamba nchi ya Kongo ni nchi ya wasomi wengi, watu wenye degree, shahada za ajabu ajabu mlizonazo nyie, masters, diploma, ndio ugali wa kulia asubuhi, jioni, mchana, kila siku mtu nakula ugali, ndio diploma zenu nyie hizo mlizonazo, lakini hazina kazi. Kusoma ni kuondoa ujinga, na elimu ni kujua kile usichokijua wewe. Ndio maana ya elimu, unapokuja kufundishwa jambo ambalo ulijui wewe, maana hapo ndo umepata elimu, ndugu zangu. Sasa nyie, mpaka lini vita? Mpaka lini kuonewa? Lini Kagame ataacha kuwaoneeni nyie, ndugu zangu wa Kongomani? Huyo Paul Kagame wenu, huyo Paul Kagame nyie wenyewe ndio mlempakichwa nyie wa Kongomani. Maana Paul Kagame anapofika hapo Kinshasa na Kongo yenu kwa jumla hiyo, anakuja kuwaoneeni nyie wa Kongomani, na mnakubaliana na matakwa yake yeye. Mnakubali kupata pesa ili ndugu zenu wafe, watoto wenu, wazazi wenu, baba zenu, mama zenu, bibi zenu, babu zenu, ambao tena wao ndo wanasababisha uzao wa Kongo uendelee kuwepo. Sasa nyie mmekubali pesa ili watu wafe. Kwa nini nimesema haya? Ni jambo la kusikitisha na jambo la aibu sana, ndugu zangu.
inchi kama Rwanda kuendelea kuwavamia, na huku bado mzigo mnawatuka wazungu, ndo mnawatuka mzigo, mnawatuka mzigo na kuambia kwamba eti Rwanda sijui amechochewa na wazungu. Ikiwa kwamba Rwanda akachochewa na wazungu, basi sasa ni wakati wenu wanyie, sasa msiangalie wazungu, iangalieni Rwanda kama Rwanda. Pigeni, mnasubiri nini kupiga Rwanda jamani? Kuna kikosi ambacho kiliasi Rwanda, kile ambacho sijui anakita, sijui Ndilahamwe. Kwa nini sasa msifanye tu organization pamoja na hilo jeshi ambalo ni jeshi la Rwanda ambalo liko hapo, hilo Ndilahamwe, mkajiunga wote kwa pamoja, mkashika njia, mkapiga Rwanda, mkawacha Ndilahamwe pale Rwanda. Acheni kwanza Kongo kama ilivyo, mpige kwanza Rwanda kule. Maana mkimpiga Kagame yule, mtakuwa mmeweza. Alafu lingine tena, bado nyie mmejisahau. Hao wazungu sijui wanaitwa, sijui jeshi la Umoja wa Mataifa hilo lililopo hapo kwenu Kongo. Kumbukeni Sudani na hilo shirika kubwa hilo la kuchimba madini, hilo ambalo limetoka sijui Canada, hilo shirika hilo ambalo linachimba madini kule sijui Manamoya, sijui na wapi wapi kwenu huko. Ndilo shirika na hao wanajeshi wa Umoja wa Mataifa ndio walishirikiana kuigawa Sudani. Kwa maana hiyo nyie sasa mkiendelea tu kuzubazuba hapo kwamba oh, hawa ni watu wa Umoja wa Mataifa wanakuja kulinda amani, ah, mtaisoma namba. Hakuna wanachokifanya hapo tofauti na kuacha wamegawa nchi. Hii ni siri, nimewaambieni muda wote nchi yenu inagawika, mtake msitake inagawika nchi yenu, na Kisekedi atakuepo hapo hapo tu madarakani. Maana na yeye kamba ya kumnyonga ndio ipo shingoni, analazimishwa kwamba usipotaka haya ambayo sisi tunayokuambia utauawa, anaogopa kufa. Sasa ni wakati wa raia ya Kikongomani isimame na kujitetea yenyewe pasipo kuangalia msaada wa mtu yeyote. Mvivu asaidiwi, bali mwenye nguvu ndio usaidiwa. Kwanza mjitoe wenyewe, jitoeni muanga raia wa Kongo, uokoeni nchi yenu. Lakini mkikaa pale kwamba oh, wazungu mnanyosha mikono sijui Ulaya, komaeni sasa. Kwani miaka mingapi? Miaka 20 kwenda 22 mpo tu kwenye vurugu, na wazungu wapo. Kwa nini hawajaja kuja kuwaokoeni nyie? Wao malengo yao ni kutaka nchi yenu yangamie, wazidi kupora tu mali. Mali mnayo, uvivu ndo mnao. Mmekalia uvivu, chimbeni madini, uzeni, pigeni hao washenzi. Msiangalie jeshi la Umoja wa Mataifa, msiangalie nani, piga, kandamiza, chinja, tupa kabisa wote jalalani yao. Hapo ndipo mtaweza kuokoa nchi yenu. Chukueni mfano tu kwa nchi ndogo ambayo ni Burundi. Burundi alinyanyaswa sana nao Watusi hao. Lakini matokeo yake leo hii Warundi wana amani kwao, wametawala. Wao ndo watawala mpaka sasa, hakuna aliwatikisa pale. Naona ba. Ndio maana nimesemaje, sijaje kuja kuwatukana, bali nakuja tu kuwaambieni. Na mkinisikia vibaya, basi mtanisamee. Tahitaji kusamehewa. Mimi mwanadamu lazima nitereze, lakini sikuja kwa malengo ya kutereza. Nimekuja tu kuwaonyeni na kuwajulisheni ya kwamba basi mjiokoe. Mali mnayo, dhahabu mnayo, madini mbalimbali mnayo. Raia acheni uvivu. Jishikeni basi fungo moja wote. Chimbeni madini. Wazungu ni waloo wa pesa hao. Wakiona madini, silaha zitakuja nyingi sana hapo, na mtajiokoa nchi yenu. Raia ungeni basi hicho kikosi kilichoko polini ambacho kinaitwa sijui kwamba ndio jeshi la wananchi, sijui jeshi la majimaji, waongeni mkono hao hao sasa, hao ndo wanamuono. Waongeni mkono, pambaneni, okoeni nchi yenu. Lakini bila hivyo, ndugu zangu, Kongo imegawika mara mbili. Kongo imeondoka jeshi la Umoja wa Mataifa, malengo yao ni mpaka nchi gawike ndipo wao watatoka hapo. Wanafanya biashara za kuua watu, wanachukua viungo, sehemu za siri za kiume, wanachukua maini, wanachukua na moyo, wanaenda kwenda kuuza Ulaya. Huku vita vinaendelea, wao kule wanafaidika. Kipi mnachokifanya? Huku mnalia serikali, serikali. Kwani nyie mna serikali nyie? Mlipataga serikali wakati wa Lumumba, na Lumumba alivyotawala tu miezi 12, alivyo wiki 12 samani. Lumumba akatawala tu wiki 12, alivyokufa na serikali ya Kongo ikafa. Mpaka sasa mjapata serikali. Alitaka kuja kuleta serikali ya kijanja kijanja, lakini yeye bado tu malengo yake hayakufanikisha. Ni hayati na nilia, hayati Laurent Kabila. Lakini naye vile vile hajafanikisha. Wazungu walimwona mapema wakamua. Sasa basi nyie msitegemee tena viongozi, jishikeni kama raia, mjishike umoja, mwe na umoja, chimbeni madini, pambaneni kwa risasi, kwa mikuki, kombweni nchi yenu. Nchi yenu imeenda. Alafu nyie bado mnalia wazungu, wazungu, wakati wanaosababisha nchi yenu ikatwe mnaishi nao Kongo. Huyo Hazari Asirubelwa, akina Moise Nyarugabo na ndugu zake, Watusi, Watusi wale wote ambao waliotawala hapo. Ndio watu kwanza ndio mgeanza ku hao wao, maki hao ndio mgeanza kwanza kuindana nao
mkawamaliza hao, maana hao ndio vichwa vya watusi hapo Kongo. Sasa nyie nawashangaeni kitu kimoja, mnapiga nyoka kwenye mkia. Kweli hivyo nyoka, mmeua nyoka nyie? Ipigeni kwanza kwenye kichwa, na kichwa ni huyo Azalia Siruberwa, Moise Nyarugabo na ndugu zake watusi, akiwemo na Kabila Joseph na mdogo wake Kabila kule, yule na nili yule, sijui kama ndo Joe Kabila yule. Hiyo ndo vichwa vya watusi hivyo. Uweni kwanza watu kama hao, pigeni kwa sumu, piga kwa risasi, piga kwa mkuki, piga, na ukombozi wa nchi yenu utapatikana. Sasa nyie nyoka mmepiga kwenye mkia tu, mmepiga nyoka kwenye mkia wa Kongomani. Angalieni hili sasa, hili nalo ndo mliangalie, hiyo stafu ya kitusi iliyotawala hapo Kongo, hiyo ngazi ya ikulu kule. Pigeni jeshi la Umoja wa Mataifa, pigeni kwa maandamano, lipigeni kwa risasi, pigeni, alafu kusanyeni dirahamu bana, tusaidiane, afu twende mpaka Rwanda moja kwa moja. Wala haiwachukui hata mwaka, ni miezi sita tu mnaikomboa nchi yenu. Hilo nimewaambieni, lakini sitaki niwaambie kwamba niko wapi na naishi wapi, maana mimi sijaja kisiasa zaidi, na nimetaka tu nitoe haya. Mimi ni maoni yangu na muono wangu zidi ya nchi ya Kongo, maana mmeteseka muda mrefu ndugu zangu, na ndio maana ninasema kwamba nchi yenu hiyo ina wasomi lakini hawana elimu, na itakuwa ni jambo la kusikitisha na jambo la kustahajabisha habisa sana, kana kwamba mtu asome alafu akose elimu. Ni kitu ambacho kwa kweli akiji akilini, aliyesoma ndiye aliyepata elimu, na elimu ni kile ambacho ukijui unafundishwa na mtu mwingine kwamba hichi ni moja mbili tatu. Hiyo ndio elimu. Mtu asikwambia labda kwamba eti kuongea lugha za Kizungu kwamba ndio elimu. Hamna kitu. Lugha za Kizungu ni kama Kiswahili. Mtu ambaye hajui Kiswahili akijifunza Kiswahili lazima atakijua, na ataichukulia kwamba poa tu, ni lugha ya kawaida kama lugha zingine. Basi ndio hivyo ndugu zangu. Sijaja kwa ukali, na ikiwa kwamba mmenikalili nikiwa mkali, naomba mnisamee. Lakini nimetaka kuhamasisha na msambazi audio hii, maana wazo moja uvuta wazo jingine na ujenga hoja mpya. Wasambazieni wakongomani wote walioko nchi zote nje na ndani ya Kongo. Mwapeni tu audio hizi ili wapate kutafakari maneno haya. Wajikomboe wenyewe, wasiangalie wazungu, mzungu hana msaada zidi ya Mwafrika. Hilo nyie mlijue kuanzia sasa na kuendelea. Alafu mlivyokosa akili, viongozi wenu mnawaua nyewe wenyewe huku kwa kuzingishia kwamba ni wazungu ndio wanaowaua. Mzungu anaongea, anayetekeleza kwa vitendo ni wewe Mwafrika. Sasa kwa nini vitendo vyako visimpinge mzungu kwamba siwezi kumua? Kwa nini nimuue huyu? Ina maana huyu mpaka mzungu akubali kumua, na maana huyu ndiye mtu mwenye maslahi na anayekuja kufumbua Waafrika macho. Kwa hiyo siwezi kumua. Kwa nini nyinyi msifanye hivyo? Lakini mnapoambiwa kwamba uweni fulani, wewe ukae pale, unakubali cheo ndugu yako afe, wakati sio kile wewe hutokifaidi. Wewe mwenyewe kibaraka tu. Bado unataka kumua ndugu yako. Mambo gani sasa mnataka ufanyiana nyinyi Wakongomani? Acheni ujinga nyie. Angalieni hao wananchi walioko polini, hao ndio wananchi wanaotaka kuleta ukombozi kwenu hao. Waongeni mkono raia. Pambaneni nao, askari wa Umoja wa Mataifa wafukuzeni, andamaneni nchi nzima. Lakini mkikalia woga, hasara ya mwoga huwa ni kifo siku zote. Na faida ya shujaa waga ni ushindi tu. Kwa hiyo shauri yenu, nimeongea tu lakini sijalazimisha mtu, nimeongea. Wazo ujenga na wazo ubomoa. Mimi sikuja kwa niaba ya kubomoa, nimekuja kwa niaba ya kujenga nchi yenu. Asanteni sana.